Na ndiyo mambo haya yaweze kutendeka, hatujamaliza kazi. Na gavana, mimi nakuambia, tafuta wawekezaji wakuja kujenga manyumba hapa, vijana wapate kazi. Na sisi tutaungana pamoja na wewe kuhakikisha ya kwamba tumekuletea, tutafute maji ndiyo kuwe na maji ya kutosha. Tulete infrastructure ingine, isiwe tu ni barabara kuu, kiketi ndugu yangu. Isiwe tu ni barabara hii, lakini barabara ya kuingia vijijini, ndiyo pia watu waweze, huko ndiko watu watajenga, lakini muwe na plan mzuri. Musije sasa kujenga kihovyo hovyo, jengeni vizuri. Leo hii pia, nimeanzisha barabara ya kutoka hapa Lamu, kuelekea Garissa ikipitia Ijara. Chapter 1 ya barabara hiyo, phase 1 rather, itakamilika mwaka ujao. Mwaka ujao, watu wataweza kutoka hapa Lamu na kufika Garissa kwa muda mchache mno. Hiyo ni biashara kwa wenzetu wa Lamu, lakini hiyo pia ni nafasi ya wenzetu wa Garissa, wenzetu wa Mandera, wenzetu wa Samburu, wenzetu wa Laikipia, kusafirisha ng'ombe zao zinakuja zinapokea hapa, wanaenda kuuza huko nje za nje.